Wenzangu wa Bungoma, musicheze na moto. Si mumecheza na moto na mumeumia? Si mumecheza na moto na mumeumia? Munataka kurudi kwa moto ama munataka kuokoka? Munataka kuokoka? Njia ya kuokoka ni baba. Nawaambia, njia ya kuokoka ni nini? Njia ya kuokoka ni nini? Afadhali mzee ambaye ni mtulivu, ambaye hana haja ya kujaza mifuko yake, ambaye atachunga masilahi ya watu yake, badala ya mdomo tamtamu, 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 tamtamu. Lakini akiingia ni wale wa kufanya moja yako, nusu ya mwananchi, mbili yako na tano yangu. Na mnawajua nyinyi, mnawajua. Kwa sababu kama sio hiyo shida, kama sio hiyo shida, hii factory leo ingekuwa mara 20 ya ile iko leo. Mtu ambaye hana, si mumeona vile mimi nimekimbizwa na mtu ambaye hana haja na kazi? Nimekimbizwa mpaka nimetoa jasho, mpaka baba amekuja kuniokoa upande mwingine. Si munaelewa vile nasema? Sasa hata nyinyi jameni, kwa heshima, na nauliza kwa heshima, kama mmekubali mtamuunga baba, mumpatieni pia jeshi yake ya kufanya kazi. Jeshi yake ya kufanya kazi, ama ni namna gani? Si namna hiyo? Na bado mimi ni rais leo. Kwani alikuwa mzee ama ni nini? Kulikuwa vijana wangefanya kazi hiyo, walikuwa wapi? Ama ni namna gani? Si ni hivyo? Uzee sio ugo? Uzee sio nini? Haja ni mtu ambaye ako na roho ya wananchi. Haja ni mtu mtulivu. Haja ni mtu ambaye hana haja kukimbiza mapesa. Haja ni mtu ambaye hana kukimbiza bibi za wengine na mambo mengine, si ndio hiyo? Na mtu mtulivu ambaye fokasi yake itakuwa kazi yake. Mtaunga mzee wetu mkono jameni? Mzoia mtamuunga mkono? Mzoia mtamuunga mkono? Mtamuunga mkono? Hebu nione kwa mikono ni wangapi wanasema wataunga mzee mkono. Si ni hivyo? Na mtamfanyia, mtampatia wazee wa kumfanyia kazi? Mtampatia wazee wa kumfanyia kazi? Wakina wangamati hapa? Ama ni namna gani? Si ni namna hiyo? Wa munyinyi general yangu, polisi, namuita polisi wangu.